Eng igorta nekaindoji eng komasta nebo Kipkorkot, komwa MP nebo Kapseret Oscar Sudi kole maiywei kamuiset age tugul netokchin alake eng kandoik chemwoe kole maboibochin inendet eng kasuldaetab boisionik chotok chebo bandab tai. Atuenge anan kasirikia, wikimitu, minaulisa kini watu ya Kipkorkot, mimi nikiomba kura 2012 ya kwanza. Nilisikia siku kwa na pesa. Nilisikia ni miomba vitu mafuta. Sasa mimi naona watu wengine wanataka kunisomea hapa ati yeye sijui ya huyu mtu anatoa pesa, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani ile ndege ilitengenezwa nani atembea naye? Kuna watu waliandikiwa hiyo ndege atembea nayo. Sio, tafadhali tuheshimiane. Hii serikali ya William Ruto wa Rigiji. Hii serikali tulipata kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo na hao viongozi wetu tunawaheshimu sana. Unajua jana niliona wajumbe wengi wamezanyana huko Kisesi. Wanasema huyu kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asisuruke akae kwa konsensi yake. Na sasa hiyo unaongea huko kwa konsensi ya mwingine. Na mko 30 hata sio mtu mmoja 30 MPs. Na mnasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujikontradict. Kanereki ne kandoik chebo Kenya Kwanza chemwoe kole chutchin polatetab kandoik chemite ngony kit noton ne katoa kutokchin ge ngalaletab rubeotab president. Nikuwa hapo jana pamoja na wenye walikuwa nao wote pale bila kutembea katika taifa la Kenya hata niko na serikali wote wao walikuwa pale Kisesi jana walikuwa wanatumia helicopter tukio opposition. Na walisumbuka Kenya mzima ndio watu wengine wakajulikana. Wakasumbushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo fio wako nayo. So please, mimi nataka niwaombe. Kama wewe unataka kusumbuka Kenya ndani kwako. Kila mtu amechaguliwa kwake. Wewe ukiona unataka Keses, goja next election toka kwako kuja uombe kura hapa Keses. What we don't want is political tourism. Na hiyo inatuletea shida. Bwana Madago umesema ati pale mlima ati hao viongozi ati wawache ni hao watu hawana shida. Pale mlima ni pahali mzuri sana. Pitu ni tok pitu takenge kicho ngete kumange kandoik chuko potarubo ta president en komasta na turba keses nagori tae alak en kandoik chupo Rift Valley ak Mount Kenya chemwa yagule cheme kuulia kando na tenyi ak president na tunupa yemoni Dr. William Ruto. Iko wengine mumeshikana hapa Rift Valley wana vijana ingine huko kwetu atu wanapanga siyasa ya 2032. Yini munataka kumurithi rais William Ruto wakiwa hai. Sasa hii upuzi ya 2032 ni ya nini? Can we focus? Kiongozi huko juu kuwa kiongozi wa kushikanisha viongozi, kuwa kiongozi wa kunacha viongozi wadogo. Usiwe kiongozi ukiona mtu ambaye kutokea pale unataka ngonge kichwa. Hapana, sisi wote tukiomba kura hii ya Kenya Kwanza tulisubiri tukiwa timu kubwa, tukianzia akina Waiguru, akina Ndindi Nyoro, akina Ishungwa, akina Moses Kuria, watu wengi. Lakini leo tuko na viongozi wawili wanatuongoza. Tuko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Agot kuna tako kotoa kuendi barak terjinet en kwenutap MP notok Oscar Sudi kopoto kandoik chepo county nopo Uasin Gishu na poto MP nopo Keses CPA Julius Ruto ak senator nopo Uasin Gishu Jackson Mandago. Kini hongi tukie ngololi kwa wala tunyit kwe tuyit nikap kewir nopo Oscar Sudi Mutia Sudi nopo Mutia Mache getegis chitukul kwa yamge akando inatek nikiko kochi pick up kurenyi. Amu mami jine ikoni jine kando inatet ako kapate punu kando inatet mo Jehovah. So kumeja ke som gele ongi muchon yeitye ke ngolol jige kebur ge asike ngolol jige ke tar ngale jubok tigap ka bomulge gila kwa bomulge kwege tuyok chini ma ako ibo ato bolal moti inkila maali geso jige getedi agetech kandoik sige betai. Kwa ngatika taone tabel doret, en kaunti nebo Uasin Gishu, logo yuwega bimetipa kas, kane nyuku Isaac Kogei.